Ni changamoto gani wewe kama mwimbaji umeweza kupitia kwa hii industry ya kuimba? Okay, vizuri. Changamoto ziko nyingi, dada Stella, lakini kubwa katika mziki ni uwezo wa kufikisha kile ulicho nacho kwa watu. Uwezo wa kufikisha kile ulicho nacho kwa watu ni kwamba njia moja wapo ni kupata mialiko. Hilo ni tamanio la kila mwimbaji, apeta kualikwa, akahudumu, lakini pili kupata time kwenye media kama hii hapa, hivi tuko hapa, ambayo inaweza kukupublish, watu wengi wakakufahamu, dunia ikakujua na watu wakapokea. Kwa mimi niseme changamoto kubwa ni hiyo, mtu anapokuwa anaanza, anatamani apate airtime kwenye media, aalikwe, kazi yake wafikie watu wengi. Zingine hizi ni mambo ya kawaida tu ya kukosa pesa, ambayo sasa kila mtu, hata mtu asiyeimba anaweza kukosa pesa. Lakini nikizungumza mimi kwenye music, ni pale mziki wako unapoweza kuwafikia watu kwa upana. Kwa sababu hiyo ndio furaha ya msanii ama mtumishi yoyote. Kwa kwangu mimi, changamoto hiyo nilishawaipitia huko nyuma, unapokuanza, unaanza kufahamika kidogo hivyo na hivyo. Lakini kwa sasa hivi nimekuwa na vision na tamani kazi yangu iweze kufikia dunia kwa upana. Nchi zote niweze kujulikana, kwa maana kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kiwafikie watu. Kama ambavyo wengine wanabarikiwa nyumbani Tanzania, basi hata huko. Na nashukuru Mungu kwa kiwango fulani. Nimekuja hapa, nimeambia nyimbo zangu huwa zinachezwa, kama hiyo namjua, nimejisikia nimejisikia furaha. Lakini hiyo haitoshi, na ndicho kilichonifanya nije Kenya wakati huu. Ili kuweza kupata support ya media, na niwashukuru sana Mwangaza TV. Lakini pia niweze kupata mialiko kwa wachungaji, kwa sababu mimi naona hiyo ndo changamoto. Kwamba sasa kama una kitu cha Mungu na umekaa nacho, watu hawakijui, it is useless. Yani kama unajua kusoma na hausomi, wewe ni sawa tu na ambaye hajaenda shule. Hamna tofauti. Kwa sababu kama haukitumii, hakileti faida. Kwa kwangu mimi nishukuru kwamba katika changamoto hizo, leo nikiwa hapa Mwangaza, naona changamoto yangu inatatuliwa. Kabisa kabisa. Hapa hapa ndio tunasemanga, hapa ni kutatua kabisa tatizo lolote lile, hata ukiwaje. Naam, naam. Na kwa vile sasa umeweza kuwa, by the way, umekuwa kwa industry kwa miaka ngapi? Mpaka sasa kuanzia 2009 mpaka sasa hivi ni almost miaka 12. 12. Eh, 12, 12, 11. Na uliweza kuniambia kwa ukitaka sasa kuingia kwa hii industry ya kuimba, ulipatana na marafiki ambao walikuwa nakwambia hutaweza, yani hutaweza kusonga mbele. Saa hii manufaa ya kuimba, yani uimbaji imekufaidisha aje? Imenifaidisha aje? Sawa. Moja mafanikio makubwa ambayo najivunia leo ni kile ambacho nakifanya watu wamekielewa kwamba kumbe ni kitu cha Mungu kabisa. Lakini kwa upande wangu pia, huduma inaleta heshima katika jamii. Yesu anasema mtu akinitumikia mimi na Baba yangu tutamheshimu na tutakaa ndani yake. What a privilege. Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu. Kwa kwanza imeniletea heshima, kwa sehemu nafahamika na jamii inanitambua, inanipa heshima. Lakini pia Mungu haachi kunitunza kupitia hii huduma, kwa sababu katika huduma ndo kuna kuishi, kuna kula, sikosi kitu, sikosi kuishi. Lakini tatu ni heshima ile unapoona watu hata pengine waliosoma kuliko wewe, wenye uwezo kuliko wewe, wanatambua kile ambacho unacho ndani kwamba ni kitu cha thamani na wanakihitaji. Kwangu mimi hayo ni mafanikio makubwa sana. Na kwa vile sasa wewe ukiwa mwimbaji na mhudumu, ni jambo lipi hilo ambao unaonanga au vijana wakikosea? Na unajaribu yani apart from sasa kuwaita, kuwaelekeza kwa njia za Mungu na pia kuwasaidia kwa utunzaji wa nyimbo, ni jambo lipi hilo unaonanga vijana wakifanya ambao wewe mwenyewe unatakanga kuibadilisha kabisa? Kwa kweli yako mambo mengi, na sisemi kwamba mimi ndo niko sahihi, na siko hapa kukosoa, lakini tunajibu tu katika yale masaidiano. Miongoni mwa jambo ambayo naliona mimi kwa wengi wanaoanza huduma, ambao tunawaita vijana, ni namna wanavyoingia kwenye huduma, ile basement. Wengi wanaingia wakiwa na yani ile msukumo gani? Wengi wanaingia sasa hivi kwa sababu wamemwona Mgogo amefanikiwa, wamemwona fulani kaimba kanunua gari, fulani kaimba sasa hivi ana maisha. Wanaingia wakiwa na matamanio hayo, yani they have that desire of physical things. Lakini
hiyo kitu si njema kihuduma, kwa sababu kila mhuduma anapoingia kwenye huduma ya Mungu kama hii, tamanio lake halitaki kuwa material things za nje. Tamanio lake liwe ni Mungu amtumie na Kristo atukuzwe kupitia maisha yake. Kwa mimi naona wengi sasa hivi, ni kweli kwamba ukiingia kwenye huduma hii ya uimbaji, wewe unayetazama, ni kweli Mungu anakubariki, Mungu anakuinua, anakupa heshima, lakini si vitu vya msingi vya kuvitamani ndivyo vikusukume kuingia kwenye huduma. Mimi nishawaulizwa kitu kimoja zamani, niliambiwa, kwa nini umeenda studio? Short question. Kwa nini umeenda studio? Ni kwa sababu una hela? Ni kwa sababu umetunga nyimbo zimefika zimetosha za kwenda studio? Ni kwa sababu umeona wengine wanaimba? Why? Kwa nini? Sasa, kwa nini? Ukijibu swali kwa nini, utakuwa na msukumo. Kwa ni hivyo, mimi ningependa kwa wanaoanza huduma waanze na moyo wa kutaka kuwahudumia watu wamuone Mungu. Ukiimba watu wabarikiwe, watu waponywe, watu waokoke. Hiyo itakuwa ni kitu njema sana. Na kwa sasa wewe muziki yako unataka kuifikisha level gani hiyo? Natamani kila mwanadamu aliyeko chini ya mbingu, ingawa najua si rahisi kwa sababu tuko wahudumu wengi, afikiwe na ujumbe ule ambao Mungu ananipa, hasa wale ambao Mungu amenikusudia kwamba niwafikishie kile ambacho ninacho. Kwa sababu mimi niko na aina ya chakula fulani, atakope mwimbaji mwingine na aina ya chakula kingine, hivyo. Na unajua waimbaji tuko na kategori nyingi, kama walivyo tu wachungaji, manabii, mitume na kadhalika. Hata waimbaji tunatofautiana, kuna tunaoimba jumbe za kinabii, wengine wanaimba jumbe za kitume, wengine wanaimba mziki wa kiinjilisti kabisa, wengine wanaimba ujumbe za kiualimu. So kile ambacho Mungu amenipa natamani kiwafikie watu kabisa kabisa. Na kwa kusema hivyo, maana yake ningetamani watu wanaonifuatilia, kama kuna wachungaji kwenye nchi najua wapo waliobarikiwa, tufanye kazi pamoja ya kuhakikisha tunasukuma ili gudumu la injili, watu wapokee kile ambacho Mungu ameweka ndani. Na ndio tamanio langu kubwa sana. Kupeleka yani music yako to the next level. Kabisa. Na umefanya kolabo na dada moja na anayefahamika kama Naomi Magasi. Wow. Yes. Muliwezaje kuungana mkono mkafanya kolabo pamoja? Naomi kwanza ni Mtanzania. Na yeye alibarikiwa na huduma yangu. Kuna wakati nilikuwa nimealikwa maeneo ya huko anakoishi, nilikuwa na mkutano kwa pastor mmoja. Na yeye tukafahamiana hapo, so kutoka hapo tukaanza kufanya communication. Baadaye akanifuata Dar es Salaam, tukafanya hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo mzuri kabisa. Na hiyo huyo wimbo, yes, ni mzuri. Na kufanya kazi na yeye, ilikuwa bado mpango wako ama ilikuwa ile mweza kupatana kwa event mkasasa mkaona mkajadiliana mweze kutoa nyimbo pamoja? Nadhani yalikuwa ni matamanio yake ya muda mrefu. Kwa sababu hata alipokuja kwenye mkutano tulisalimiana, akanitambulisha kwa mume wake na familia yake, lakini pia walikuwa ni watu ambao nadhani walipangwa kwenye department ya kutoa mkutanoni, kutupeleka kwa hotel. So kwake yeye ilikuwa ni fursa nzuri ya kuongea na mimi, akanijulisha, bwana mimi nimekuwa nikitamani huduma yako na nabarikiwa, so ningependa tufanye angalau wimbo mmoja. Basi tuanze kuwasiliana, basi tukaendelea na akajipanga, mwishowe tukafanya hiyo kitu kizuri. Na apart from sasa yeye, nani mwingine umepangia sasa kufanya kolabo na yeye? Wako wengi lilofanya nao kolabo, lakini kwa sasa hivi nataka sana kolabo za Kenya. Nadhani huyu mmoja atakuwa ni role model. Kuna nyimbo ambayo sasa hivi tunafanya na dada anaitwa Masi Mbona. Masi Mbona, mtangazaji wa Milele FM. Nyimbo iko jikoni sasa hivi, na nadhani hata leo tunaanza shooting leo. Huo wimbo mzuri sana umejaa neema. Huyu atakuwa ni mtu wa kwanza sasa kwa Kenya kufanya naye wimbo, na nawakaribisha wengine waimbaji, najua wako wa nyenye neema ya Mungu aliyobarikiwa. Tufanye kazi pamoja. Leo Leo tunaenda location. Tukitoka hapa tunaenda kushuti hiyo nyimbo. Na nadhani kwa mipango yake sitaji kusema, lakini nadhani itatoka sio muda. Kabisa na tunatumai itaweza kutoka na itakuwa sawa. Na sasa kwanza kabisa, ndio, watu wakitaka kupata mziki wako, sawa, wanaweza kupata wapi? Hilo swali nilikuwa nalisubiria. Swali zuri. Jamani, karibuni sana. Mimi kwanza naitwa Emmanuel Mgogo. Ukitaka kupata mziki wangu, nenda YouTube channel yangu, andika Emmanuel Mgogo. Emmanuel Mgogo.
utapata hapo nyimbo za baraka nyingi sana, zaidi ya nyimbo 30 ziko hapo. Lakini ukiingia usiache kubonyeza ile kengele nyekundu imeandikwa subscribe. Utakuwa umeniwezesha mimi na lakini pia utaweza kupata kila napoweka nyimbo mpya, lakini usisahau kucomment na kushare pale chini. Kutoka hapo utaweza kupata nyimbo zangu sasa kwenye mitandao mingine kama Instagram na kwingine ambako nafanya mpango wa kujiunga kwenye mambo ya Boomplay, iTunes na kadhalika. Umeona? Kwa hiyo ni maeneo pekee ambayo unaweza kupata nyimbo zangu, lakini niko na flash za nyimbo zangu, so nikiwa hapa Kenya nitakuelekeza unaweza kuzipata wapi, ama unanipigia simu, nadhani baadaye nitataja namba za simu. Au nitaje sasa hivi? Taja sasa hivi. Wow, asante. Karibu. Naam. Hiyo ni moja. Lakini pia huduma yangu unaweza kuipata kwa kunialika. Mchungaji, wewe ni mtume, mimi ninaimba na nahubiri, ama nisahihishe kidogo Kiswahili. Niseme ninahubiri kwa kuimba na kwa kuongea, ambayo ndo tunaita naimba na kuhubiri. So kama una kongamano, wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, ni nabii, nialike. Tutafanya huduma pamoja na Mungu amenipaka mafuta kwa hilo. Sijisifii, lakini nasema kile ambacho Mungu amenipaka mafuta. So ili kuweza kunipata nikiwa hapa Kenya, namba yangu ni 0715 80 0638. Narudia, ni 0715 80 0638. Ukinikosa hapo nipigie pia kwa namba nyingine ambayo ni 0713 6562. Amen. Amen. Kwa unapatikana kwa namba hizo, na nipigie, tutaongea, tutapanga, nitakuja tufanya huduma pamoja. Ehe. Na kwa wale ambao ni upcoming artists, yani mtu anataka sasa kuingia kwa industry ya uimbaji na hajui aanze aje ama afanye nini, jambo moja ambao unaweza sihi mtazamaji mmoja ambaye anaweza kwa kikutazamia, ama mtu mmoja ambaye sasa amependezwa na nyimbo yako, anakupenda wewe mwenyewe, na yeye ame lose hope, yani hajui atafanya nini, unaweza mwelekeza aje? Mimi nasema never give up. Never lose hope, because in every gifting you have, there is a lifting. So, usikate tamaa, ukitumia kipawa chako, Mungu atakuinua. Na kwenye kila kipawa ndiko ambako Mungu amekutengenezea nafasi. Kwa kama unasikia msukumo huo ndani, whether watu wanakuambia nini, kama ulishawahi sikia nyimbo yangu ya Msikilize Mungu, kuna neno nasema, wanadamu wana maneno, Mungu analo neno. Maneno ni nini? Ni mawazo ya watu. Wanaweza kukupa opinions zao kwamba wewe uko hivi na hivi, lakini ukielewa kile ambacho unacho ndani, haijalishi umechelewa kiasi gani. Kwa sababu hata kama unaona unachelewa, Mungu huachelewi. Hapana, huwa anavuta tu muda ili kuwaandaa watu wengi waje kushuhudia vile ambavyo utainuliwa mbele yao. Kwa mimi nikutie moyo wewe ambaye ni mhudumu, pengine unataka kuimba, unataka kuhubiri. Nenda, keep on going. Usiangalie watu wanasema nini. Amen. Haimaanishi ukatae ushauri wa watu. Wako watu wa Mungu ambao wamepewa neema, watakushauri vizuri. Lakini naamini kabisa kama una roho wa Mungu na roho wa Kristo, atakwambia huu ushauri ni mzuri, uchukue na ule pale uache. By the way, nakupenda na kuombea. Ukinipigia kwa hizo namba kama unahitaji ushauri na kadhalika, kunisupport, kunialika, mimi napatikana.